Kamdomo kaya utatua siri ya hapa. Kwa takuweza. Bana siweza. Maana watakufuata. Bela maota mwana mbona ataleswa eka kukata. Ndilindeko ukikata. Na kwende funguilu. Kuna mama moja ananichekesha kapa. Leo haja kuja. Ya kukuja kutoka na bintu na ine na alamisi. Kwa hivyo lafikiri ya mchoka. Yeye asemaje anaenda wapi? Bila kwa ndani ganje. Eh. Ama kwa ndani mabambeni. Eh, yote anaitikia. Asemaje. Hakuna siku atasema tu. Ama kwa ndani haya atasiko kundi. Parishwe sasa. Kwa sababu wanajua ni kitu gani kiko hapa. Vai chipu. Na wanapokungangana wakutoe katika hii madhabahu, wanajua hivyo wanaenda kukumaliza. Maana ukitoka hapa kwenda kuchalilo chalilo kindu mburu mbabasi kidogo. Haiku nukukoni kutesiyama. Hapa lumo ni kifu hii ndo nyo nasaidi. Hivyo nukasi. Kama mama mmoja walikaa wakapigwa njama. Hili mdata na kono leli. Lamda na roho. Leka imeji kwa nabi. Na kumbe si nabi. Parashesa. Kumbe si nabi. Nuhale wale. Asu. Ui balomba mlungu. Usekwane na mlungu. Apinike wapinike kakindo lesu yake. Njokoliche mba. Ba. Hati mtu wa kwanza wamekutana na mchungaji wake. Hai kwa no kaso. Ha. Ana. Nyasubui. Hai dada. Niki. Dada wapo mwoni mshire kwa hapo niki. Wana ukaso. Waaa. Na unajua ilipoenda huko sahia na maono. Iliende kafungu. Paka likuwa naombeaga kanisa hii akuni. Hayuko hapo. Onya miro. Anasipesa. Sasa hoka kamdomo kaya. Watakuweza. Kwanza watanza kuweleza mambo ya wachawi. Huku mani mkosi fulani mkoge msavi. Mani mkosi fulani. Na mwenye ule ule mwenye anakueleza na hini ndio alikuwa kwa hiyo kili. Chaba nguwa kilinge. So Tanzania. Ye mtu wakampuni hiyo. Sasa wabia kunda kumanye. Ngeza kwa ichikwamba ujwa mdu msali. Na kisha kujua. Basi. Ya tapeleka ripoti. Ayipana bakumanya. Bakumanya. Makutajia sana. Atumna mtu.